Hasla, umesikia mpango wa bwana Raila? Wanataka ati wapange maandamano na fujo. Sinilisikia yatakuwa maandamano ya amani. Hajawahi kupanga hata siku moja maandamano ya amani. Baba, kwani kuna fujo kwa maandamano umepanga? Iko. Ungefanya maandamano ya fujo? Hapana bwana. Boss. Yes. Wanasema oo, heti tukuje na peaceful. Na si hivyo ndo inafaa? Bwana wewe ujui. Mbona? Mtu kila siku anatusi baba yako kee. Hajatairi. Huyu mtu anaita baba yako muganga. Huyu mtu anaita baba yako mtu wa standawili. Huyu mtu anatusi mama yako. Mimi nakuuliza. Siku mnamwendea? Mnamwendea na upole ama mnaona fujo? I don't want peace. I want problems always. Raila amedharuliwa ya kutosha. Na wafuasi wake wamedharuliwa ya kutosha. Hii ya postponed. Hii by saa 9 tutakuwa tuko town. Sasa nyinyi wangwana si tuheshimiane kidogo? Hiyo duka unataka kuuza maji? Hii ikue maji ya kama ya well wishers ambayo tukitoka maandamano tunakunywa bure. Oh my god. Gari yote ambayo itakuwa town hiyo siku ni gari ambayo inabeba wana maandamano. Ukijua gari yake hadi kubeba wana maandamano ikae wapi? Hey, hiyo ni incitement kweli? Si ni kwa advice wana biashara? Ukijua unauza mask, hiyo mask si ya kufunga kutupea bure ya kufunika tiago. Weka na mask yako wapi? Nyumbani. Usilaumu mtu. Na mkifungiwa kuingia state house? Oh, watu wakitufungia tusiende state house. Watu kama 1200 tunasema kila mtu kuni ya mali umesimama. Jesus Christ. Government atafunga kesho wakianza kufanya usafi. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani. Sasa nyinyi wangwana si tuheshimiane kidogo? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele. Meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bana Ruto? Unatisha nani? Atuoli. Ndio. Utakuwa kwa maandamano Monday. Yes. Jesus Christ. Nataka kupeleka watoto ya Wakenya wengine kwa maandamano. Wewe hutaki power? Hapana. Kama hutaki power, don't come. Continue. Usiteswe. Sina uoga. We are not going to be spectators for all this year. Yes. Who did this to us? God have mercy upon us. Oh.